Jesus Christ crucified. Yule mfalme ambaye alikuwa anaitwa Pilate, ni yeye aliweza. Na hii nyingine ya mwisho ai inasimamia Yuda. Yuda. Yesus Nazarenus, Nazarenus Lex Yuda. Jesus of Nazareth, King of the Jews. Na haya maneno yaliweza kuwepo hapa na mfalme. Pilato akakasirika akasema, I cannot change. Siwezi kuta. Kile nimeandika nimeandika. What I have written I have. Kue na haya maandishi. I-N-R-I. Jesus Nazarenus Rex Yuda. These letters. Kwa hivyo Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa ya symbol of shame, but now is a symbol of salvation. Tukipata msalaba kwa heshima tunainama. Pili kwa prince
sermon on the frame. Wakati mwingine alikuwa na mhubiri akiwa amesimama juu ya kubwa sana, the big sermon, it was on the cross, when we proclaimed the seven words of the cross, which is the podium of the swearing in of Jesus Christ to become a king. So on 9-1, you are a complete first school, there was one.